imefika wakati Mungu amewaita kutoka jamii ile, nao wameisikia sauti, sauti ya Mungu, kuwa tayari kumtumikia Mungu, kuwa tayari kwenda popote ambapo Mungu atawahitaji kupitia kanisa lake wakapate kumtumikia. Kuna imani mpaka sasa watu wanaamini kabisa kwamba utajiri, ili uwe tajiri lazima utafute viungo vya mwanadamu. Nendeni mkakemea hata hao wanaochukua sheria mkononi, ya kwamba kila wanayekutana naye akiwa na macho mekundu ni mchawi. Hapana, sisi wengi tumekulia vijijini hapa, tunajua maisha ya wazazi wetu vijijini huko. Nendeni mkakemea hata tabia chafu katika taifa hili, tabia chafu zinazoweza kuonekana katika taifa hili. Nendeni mkakemea vile vitendo vinavyoendelea katika taifa hili, ambavyo hata serikali imeendelea kukemea. Tuungane na serikali kukemea tabia hii. Ndoa za jinsia moja katika taifa hili, kwenye jamii tunakoishi huko, nendeni mkakemea, ili Mungu asije akalipiga taifa hili la Tanzania kwa sababu ya kunyamaza kutokemea vitendo kama hivi. Tunaamini wakienda katika vituo vyao vya kazi, basi watahubiri injili, kwa sababu jamii yetu ya Kitanzania, taifa kwa ujumla, inahitaji injili, hasa injili inayohubiriwa, injili ya kweli. Sasa hivi watu wanahitaji injili, lakini yenye mafundisho ya kweli ambayo msingi wake neno la Mungu. Injili ya kweli ni ile ambayo imeachwa na Yesu Kristo mwenyewe. Hakuna namna nyingine yote. Injili ya kweli ni ile ambayo msingi wake ni katika Yesu Kristo, kwa sababu kweli yenyewe ni Yesu. Sababu sisi tumeitwa na Mungu kwenda mahali popote kutangaza injili ya Kristo. Maana hata walioko hata huko vijijini kuna watu ambao Yesu amewafia. Kwa hiyo hatuchagui, hatujaitwa kwa wachungaji wa mjini, tumeitwa kwa wachungaji wa dunia nzima. Tunawaombea, tunakuwatakia kila laheri, wasione mazingira magumu. Kwa anayetumikia kusudi la Mungu kulikweli, hakuna mazingira magumu. Na mimi ninachoamini hakuna jangwa kwa mtumishi wa Mungu aliyesimama katika kweli. Wataneemeka popote, ukiwa shambani na ukiwa mjini. Kuna mafundisho yalikuwa ni mazuri na wakufunzi walikuwa wazuri. Baba Askofu pamoja na kamati tendaji waliachilia mafundisho mengi juu yetu. Sasa kwa kuwa mafundisho yalikuwa ni mazuri, tukawa tunatoa pendekezo kwa ajili ya kanisa waendelee kuandaa mafundisho ya muda mrefu, ili kusudi kwa wakati ule ambao tunaandaliwa na hivyo vitu vinavyoachiliwa, kwa sababu vinatusaidia sisi kama wachungaji hasa kuepukana na changamoto ambazo zinaweza kuinuka juu kwa upande wa maendeleo na upande wa huduma yenyewe.